Hallelujah. God bless you so much. God bless you so much. I want to welcome you today. Nataka nikukaribishe leo wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kupata video hii ambayo ni kwa ajili ya neno la Mungu kutufikia wote. Ni baraka kubwa sana kuweza kupata nafasi ya kusikiza tu neno kutoka kwa Mungu, ya kusikiliza sauti ya Mungu anasema nini pamoja na sisi. Na kabla niendelee, nataka niweze kuomba tuombe pamoja kwa kusudi tu ya neno hili kwamba libarikiwe na tunapolipokea liwe baraka katika maisha yetu. Amini pamoja na mimi ndugu yangu, dada yangu uko pale, amini pamoja na mimi kwa kusudi ya neno hili. Wewe haujui linaenda kuzungumza nini kuhusu maisha yako, haujui kama ndilo neno lako, lakini Mungu ndiye anayetambua neno hili ni la nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini pamoja na mimi tunapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliye na uwezo na mamlaka, nasema ni asante kwa kusudi ya wema wako Bwana wa majeshi, kwa kusudi mfalme ya baraka zako, na nataka nikushukuru kwa kusudi tu ya neno hili ambalo Bwana umeruhusu kwamba lipitie kwangu Jehova, lifikie ndugu yangu na dada yangu. Naomba kwamba neno hili lifanyike ufunguo, lifanyike baraka katika maisha yake, na kwa yote ambao Bwana anashughulika nao, wacha Bwana ikafanyike mche ambao Bwana itatoa mazao, Bwana wa majeshi, ya baraka katika chochote kile anachofanya, iwe ni kazi yake, iwe ni maisha yake, iwe ni chochote kile Bwana ambao Mungu liko katika maisha yake, hata Baba katika nyumba yake. Katika jina la Yesu Kristo ninabariki hili neno tunapoenda kulipokea. In Jesus name we pray. Amen. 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 Sema tu amen mahali ambapo uliko na Mungu atakubariki. Hallelujah. Glory to God. And God will bless you. Majina yangu naitwa Apostle Peter George Otungu, na leo ninataka niweze kukuja tu nikuletea habari njema, good news from God, good news from the word of God. Nataka tu niongee kuhusu restoration after suffering, urejesho baada ya mateso, urejesho baada ya mateso. Bless the name of the living God. Hallelujah. Kama binadamu tunapitia mengi katika maisha hii. Wakati mwingi mwanadamu anaweza kufika katika kiwango ya kuona ni kana kwamba Mungu amemwacha, amebaki peke yake. Na mara mingi katika nafasi hiyo ndio Mungu huinuka na kusimama kuonekana. Katika nafasi hiyo ndio Mungu huchukua hatua katika maisha ya mwanadamu. When the body is weak, that's why the Lord strengthens our spirit. Mungu anatutia nguvu, anatuinua, anafanya resurrection in our position of death. Mungu ana restore back the power that was being drained away. God restores back the power that was being drained away. Mungu anarejesha nguvu mpya katika maisha yetu. Mungu ana uwezo wa kurejesha nguvu mpya katika maisha yetu. Wakati ambapo tunahisi kwamba tumeisha, wakati ambapo tunahisi kwamba tumekataliwa, God is able. Hallelujah. Nataka tu mimi na wewe mahali hapa, ukiwa pale, kama una Biblia, tafuta Biblia yako. Nataka kuangalia tu katika kitabu cha Matthew. Let us just go in the book of Matthew, chapter number 9, verses 20 to 22. Nataka uangalie hiyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo katika kitabu hiyo nataka tuniguzie juu
unapata ya kwamba kuna mama mmoja aliyekuwa ameteseka kwa muda wa miaka 12. Alitafuta misaada kwa wanadamu, alitafuta misaada kwa waganga wote, alitafuta misaada hata kwa mahospitali, kila mahali alienda. Bless the name of the living God. Lakini kuna wakati Mungu atawacha kwanza uende uchoke. Kuna wakati Mungu atawacha kwanza uende ufike kiwango kwamba uko karibu sasa, unaamini kwamba sasa umeisha, hakuna chochote kinaweza fanyika katika maisha yako ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alihangaika, tatizo hilo liliendelea. Kuna wakati unahitaji Mungu kuongea katika maisha yako. Kuna wakati unahitaji Mungu kusema jambo katika maisha yako. Mama huyu ametokwa na damu muda wowote. Kuna watu wameteseka zaidi hata ya miaka 10. Kuna watu wanahangaika zaidi hata ya miaka na miaka. Maisha yao hayana dalili ya mafanikio. There's no green pasture in the life of these people. Wamedharauliwa, wametengwa, wanaonekana ni kama watu ambao hawastahili kuwa katika jamii. Wapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuletea habari njema. Habari njema ambazo ziliweza kuonekana katika maisha ya mama huyu. Baada ya kuteseka muda wowote, baada ya kuhangaika muda wowote, baada ya damu kutokusimama, baada ya muda wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema aliposikia Yesu Kristo anapita sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia habari za Yesu Kristo, alipojua kwamba Yesu anaponya, aliposikia kwamba Yesu anafanya miujiza, aliposikia kwamba Yesu anaponya viwete, anaponya hata vipofu, aliposikia habari za Yesu, vile wewe unasikia habari za Yesu leo, bless the name of the living God. Hallelujah. The way this message is reaching you, wakati tu, the moment this woman heard about Jesus, wakati tu alisikia habari za Yesu, maandiko yanasema ya kwamba alifanya maamuzi kutoka ndani ya moyo wake. Alifanya maamuzi ambao watu hawakusikia maamuzi hiyo. Alifanya maamuzi kutoka ndani ya moyo wake. Akasema jambo moja, mimi nitatoka na nitaenda, na sitaki hata nikashikwa na Yesu, sitaki hata nikafanya chochote, lakini nataka tu kuguza pinde lake. Si lazima anione, nataka tu niguze pinde, hilo vazi tu alilovaa niguze, na ninajua kwamba hili tatizo limenisumbua kwa miaka 12 litakauka, litaisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuwa kwamba Mungu anakuzungumzia. Umepitia jambo fulani kwa muda wa miaka mingi, umepitia mahangaiko fulani katika muda wa miaka mingi, lakini haukupata suluhisho. Mungu anakuzungumzia kwa sauti ya mbali, fanya jambo fulani, maana hili jambo ndilo ambalo litakuwa suluhisho kwako. Fanya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti inakuongelesha, inakuambia. Wakati mwingine inafaa kwamba imani ukaiweke kwa strong katika maisha yako. Ni kwa kusudi tu kwamba mapenzi ya Mungu ikaweze kuonekana. Mama huyu alijitolea, akasema kitu kimoja, mimi nitaenda, na akaenda. Maandiko yanasema kwamba licha ya kwamba kuna ukuta, watu walikuwa wamezunguka, kila mahali kulikuwa kumejaa. Hiyo ni ukuta, wale watu walikuwa ni ukuta. Haleluya. Unaweza tamani kufika kiwango fulani, lakini kuna vitu vinakuzuia. Unang'ang'ana. Unapokaribia kufika pale, unarudi nyuma tena hatua zingine. Unaenda. Unapokaribia kufika, unapata tena unarudi nyuma tena hatua zingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Today nimekuja kukuambia ya kwamba I have come to bring you this message that restoration after suffering. Kuna urejesho baada ya kuteseka. Kuna urejesho baada ya kuhangaika. Wenda katika hiyo hali ya kujaribu lakini inafeli. Ndiyo kwamba Bwana anajaribu kukupatia preparation. Ninakuja nikwambie siku ya leo ya kwamba lazima uwe tayari kupersist. Keep persisting. I want you to take this step. Nataka uchukue maamuzi na uambie Mungu, nimeamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba huyu mama alipofikia tu karibu na Yesu, kitu alifanya ni moja, aliguza pinde lile la Yesu. Alipoguza, Bwana Yesu asifiwe sana, hiyo tatizo lililokuwa linamfanya anahangaika iliisha kabisa. Iliisha kabisa. Damu hiyo haikuonekana tena. Naye Yesu akahisi hapana. Akauliza waliokuwa karibu naye, nahisi ni kama kuna mtu ambaye ameniguza. Kuna nguvu zimeniishia. Ni nani huyu? Watu wakasema, watu ni wengi hapa, mtu yeyote anaweza kuguza. Yesu akasema hapana. Kuna aliyeniguza, amepunguza nguvu ndani mwangu. Bless the name of the living God. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kukata tamaa kwa Mungu. God will never give up on you. People will give up on you, but God will never give up on you. People will even reject you, but God will never reject you. People will even sit down and speak against you and even plan your downfall, but God will never plan your downfall. God will always be there to put them to shame. Mungu atakuwa pale kuaibisha. Mungu atakuwa pale kufanya yale mambo ambayo hawakuwa wanatarajia kwamba yanaweza yakafanyika kwa ajili tu yako katika maisha yako. Bless the name of the living God. Nataka nikwambie dada yangu, ndugu yangu, Mungu yupo. Nataka nikuelezea kwamba there is God. Nataka nikuelezea kwamba God is alive. Nataka nikuelezea kwamba God is able. Glory to God. Wewe unayetazama video hii, wewe unajitambua maisha yako. Wewe unajua yale ambayo umeyapitia. Wewe unajua jinsi ambavyo maisha yako imekuwa. Haleluya. Nataka tu tuingie katika kitabu hiki cha 1 Peter chapter number 5 verses number 10. Anasema ya kwamba, but the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after ye have suffered a while, make you perfect, establish you, strengthen and settle you. Bless the name of the living God. Ndarudia tena. I will repeat that book, 1 Peter 5 verse 10. But the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen and settle you. Bless the name of the living God. Haijalishi ni nini umepitia, haijalishi ni nini ambayo ilitokea katika maisha yako, haijalishi ni ukuta gani uliowekwa katika maisha yako, there is God of restoration. Kilichokataliwa kinakubalika, kilichodharauliwa kinakubalika, kilichotengwa kinakubalika. Bless the name of the living God. Hallelujah. Kwa neema yake Yesu Kristo tunakubalika. Kwa neema yake Yesu Kristo tuliyopoteza inarejea. Kwa neema yake Yesu Kristo
kilichofichwa katika maisha yetu kinatoka wazi. Baraka zetu zaonekana kwa neema yake Yesu Kristo. Uamini Mungu kwa hata yale mambo yasiyoonekana. Amini Mungu kwa kusudi ya yale mambo unayoyatarajia katika maisha yako. Just trust God. Just trust God. Bless the name of the living God. Hallelujah. Atatutia nguvu. Nguvu iliyopotea ndani mwako atatutia tena, atarejesha. Bless the name of the living God. Hallelujah. Atatu-establish. Atatutengeneza upya. He will establish us. For sure he is a loving God. For sure he is a great God. Mungu anaweza. Mungu anatenda. God is able. God is able. Bless the name of the living God. Mungu yuko kwa ajili ya kututetea. Mungu yuko kwa ajili ya kututia nguvu hapo katika udhaifu wetu, hapo katika udhaifu wetu na kwa unyonge wetu. Kumbuka kwamba bila Mungu, bila nguvu zake Yesu Kristo katika maisha yetu, hatuna uwezo, hatuna uzima. Ni yeye tu ndiye atutiaye nguvu katika udhaifu wetu. Bless the name of the living God. Nimekuja nikwambie kwamba Mungu amekukumbuka. Jeremiah 30 verse 17. Napomalizia hiyo maandiko, Jeremiah 30 verse 17 anasema kwamba for I will restore health unto thee. Wewe uliye na udhaifu katika maisha yako, Bwana anasema kwamba atarejesha afya katika maisha yako. Uliyepoteza afya, oh God, in the name of Jesus, for I will restore health unto thee and I will heal thee of thy wounds. Ataponya vidonda. Kuna watu waliwekwa vidonda ya maneno katika moyo yao. Kuna watu walikataliwa. Kuna watu waliwekwa vidonda. Kuna watu wanaishi lakini wanaishi na vidonda. Maisha yao ni vidonda. Wanalia, wanahangaika. But today I have come to tell you this, that God is coming to heal your wounds. He will restore back your health. Atarejesha afya yako, ataponya vidonda yako yote. Haijalishi ni ya muda gapi, haijalishi ni ya miaka ngapi. Kumbuka mtu anaitwa Naaman. Naaman alikuwa na vidonda kila mahali katika maisha yake, lakini alipotumbukia kwenye hilo ziwa mara ya 7, haleluya, vidonda ilikauka yote. Haijalishi umeteseka kwa muda wa miaka ngapi. Na anaendelea na kusema kwamba because they called thee an outcast, saying, this is Zion, whom no man seeketh after. He is our God. He is our rock. He is everything into our lives. Nimekuja nikwambie kitu kimoja. There are things only God can make them happen in our lives. Always know that. Kuna vitu inahitaji tu kwamba ni Mungu tu ndiye anayeweza yakafanya yafanyike katika maisha yetu. Leo Mungu anaongea na wewe, anakurejeshea. Anarejesha maisha yako iliyopotea. Kile ambacho kuzimu ilimeza, anarejesha. Itatapika kwa jina la Yesu. Maana yako iliyokuwa imezimwa itarejea. Chochote ambacho kilikuwa kimefunikwa katika maisha yako, Mungu atakiweka wazi. God will start making things happen into your life. Tuamini Mungu. Let us trust God. Let us believe in God. Let us walk with Christ. There is restoration after suffering. Ni kweli ndugu umeteseka, ni kweli dada yangu umeteseka. Ni kweli umekataliwa, ni kweli umetengwa, ni kweli umeonewa.
but there is restoration. There is a comeback. There is a comeback. There is a new power. There is a new thing. Let us trust God. Let us believe God. Let us know that God is in heaven. Kikumbuka mtu anaitwa Daudi, alipokuwa ameenda vita, akirudi akapata kwamba kila kitu kimechukuliwa. 1 Samuel chapter number 30. Akapata kila kitu kimechukuliwa mpaka pale 8 chapter number 8 anasema ya kwamba alipata kila kitu kimechukuliwa, hakubakia hata na kitu chochote, hata plus na wale watu ambao walikuwa pale pia wengine walikuwa wamechukuliwa, wala wake walikuwa wamechukuliwa, watu walikuwa wamechukuliwa, walikuwa wametekwa nyara. Kuna kitu moja Daudi alifanya na nataka ujifundishe ya kwamba alifanya maamuzi kutoka ndani ya moyo wake. Akasema mimi nitaenda. Akachukua hatua, akaenda mpaka kwa Abiathari. Alipofika kwa Abiathari, akaambia Abiathari neno moja. Na kumbuka, kabla achukue hatua ya kwenda mpaka kwa Abiathari, kumbuka, remember this, watu waliokuwa wamebakia, wale mabaki walikuwa wamebakia, walisononeka ndani ya mioyo yao. Walitamani wachukue jiwe wampige Daudi, kwa sababu walikuwa na ile hofu, walikuwa na ile, wameishiwa nguvu, wameona ni kana kwamba Mungu amewaacha. Daudi alichukua hatua, akaenda mpaka kwa Abiathari. Akaambia Abiathari kitu kimoja, nipe naivera. No, there is a target. Ni nini unataka? Ni nini unahitaji? Kaambia nipe naivera. Akavalia. Abiathari alimpa, akavalia. Akauliza kwa Mungu, kuna wakati utaongea? Akauliza kwa Mungu, je, nikiwafuata nitawapata? Mungu akamjibu, wafuate, ukosi utawapata na utarejesha kila kitu walichukua. Aliwafuata, akawapata na akarejesha maradufu. May God restore anything that was taken away from your life, anything that was hidden in your life. May God restore it back. Your vision, your dream, your life, your marriage, anything. May God restore it back. God bless you so much. God protect you. Always remember, God has spoken to you, ya kwamba anaenda kukutoa katika hiyo mateso, anaenda kukufanya kitu kipya, anaenda kukuweka kuwa ushuhuda kwa macho ya waliokuwa hawatarajii. Kuna ushuhuda unaweza kutoka kwako, na ombi langu ni kwamba Mungu akufanye testimony, asikupe tu ushuhuda, lakini akupe ushuhuda na akufanye wewe mwenyewe kuwa ushuhuda katika maisha yako. God bless you so much. Mungu akutetee, Mungu akubariki. Uko pale ulikuwa umevunjika moyo, uko pale ulikuwa karibu na kata tamaa, uko pale ulikuwa unaona ni kana kwamba you are alone. You are not alone. Nimekuja nikuongeleshe that God is within you. Stand firm and God will give you power and strengthen you to overcome in Jesus' name. Tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mfalme. Baba Jehova, ninakushukuru kwa kusudi ya neno lako. Jehova, ni baraka Bwana wa mabwana katika maisha yetu. Asante kwa neema hii na kwa nafasi hii Bwana ya kusikiliza neno lako. Mungu, neno hili Bwana limetunenea na kutueleza jinsi ulivyo na uwezo ya Bwana wa majeshi ya kurejesha hata kile ambacho hakikuwa kwamba na matarajio kinaweza rejea. Unaweza ukatufanya tuishi maisha ambao Bwana watu hawakuwa wanatarajia tuyaishi. Unaweza kutubadilisha kutoka kwa mavumbi ukatuinua kuketi na wafalme. Mungu Baba, ninakuamini Jehova, maana wewe ndiye mwaminifu. Ndugu yangu anayesikiliza injili hii, dada yangu anayesikiliza
za injili hii. Mungu Baba Mfalme, ninaomba iwe ndiye baraka katika maisha yake, ifanyike mbegu Bwana, ikazae matunda katika maisha yake. Mungu Baba Mfalme, ikabadilishe Bwana majeshi maisha yake Bwana mabwana, into a green pasture. Mungu akupatie green pasture into your life. Mungu akubariki na akunenee, akufanye ukubalike, neema yake katembee pamoja na wewe. Asante Yesu, maana ninaamini umetenda. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu ninakufunika na ninakuweka ndani ya ulinzi wake. Tunaomba na atakushukuru. Amen, amen. Yes, say amen whenever you are. God bless you so much. Mungu wetu ni wa neema. Mungu wetu ni wa neema. Na uko pale umesikiliza neno la Bwana, jinsi ambavyo imetunenea, jinsi ambavyo imetufundisha ya kwamba kuna urejesho baada ya mateso, na Mungu ameongea nasi wote. Uko pale umekuwa ukitamani kuokoka, lakini haijakuwa jambo rahisi. Unaokoka lakini unapata unaanguka, unarudi nyuma. Nataka niombe na wewe hii maombi na Mungu atakubariki. Kitu ambacho tutafanya ni uamini, just believe. We get saved through believing. We get saved through believing in Jesus Christ. Kwa hivyo amini tu, tuombe pamoja na Mungu ataweka wokovu ndani ya maisha yako isiyokuwa na mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulikuja si kuangamiza bali kuweka uzima, na si tu uzima wa milele ndani ya kila mmoja. Jehova, kaondoe mashtaka yote aliyoshtakiwa dada huyu na ndugu huyu katika maisha yake. Kaondoe chochote kile ambacho kilikuwa kinamhukumu kila nyakati na kila lisaa. Jehova, jinsi hii na namna hii Bwana amekubali kutubu, amekubali Mfalme kukurejelea. Wacha Mungu mapenzi yako Bwana ikatimike katika maisha yake. Ponya nafsi yake Jehova, ondoa jina lake katika kitabu cha mauti, ukaliandike katika kitabu cha uzima. Mungu Baba, kuanzia leo Mfalme wa ajabu, ninatangaza wokovu katika maisha yake Bwana mabwana. Natangaza wokovu katika maisha yake Bwana wa majeshi. Nasema wokovu katika maisha yake Bwana wa majeshi. Aoshwe kwa damu yako, damu iliyomwagika, damu inayosafisha na kufanya kuwa nyeupe. Oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akubariki na Mungu akunenee katika kunyenyekea hii. Upone kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na atakushukuru. Amen, amen. Hivyo ndivyo ambavyo umepokea Mungu, na hivyo ndivyo ambavyo umepona, in Jesus name. God bless you so much. God bless you so much. Naomba tu kwamba usisahau kusubscribe. Wewe ambao umesikiliza ujumbe huu mpaka mwisho, kumbuka kusubscribe my YouTube channel. Watu wa Facebook pia ndashare video hii kwenye Facebook. Naomba kwamba ukaweze kushare pia na ukaweze kusubscribe, na Mungu atakubariki. Remember, tunaishi si kwa nguvu zetu bali ni kwa kusudi ya neema ya Mungu na nguvu zake. God bless you so much. Thank you for being here. Mungu akulinde na akutetee. Huduma hii inaitwa Life Transformation Ministries. We transform lives. Tunabadilisha maisha. Haijalishi ulikuwa umewekwa katika sehemu gani, haijalishi ulikuwa umewekwa katika box gani, but God is able to restore your life back. God bless you so much. God bless you so much. Mungu awe pamoja nawe ninapotamatisha, na uone baraka za Mungu katika maisha yako. Let us close in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye na uhai, uliye na uzima wa milele, ni asante kwa kusudi Bwana ya neema hii ambayo uliachilia siku ya leo. Ni asante kwa kusudi Bwana ya neno lako, Mfalme wa ajabu. Asante kwa baraka zako Jehova. Umetuelimisha, umetuneemisha, umetufundisha Bwana neno lako.
Utulee Bwana wa mabwana, uendelee Bwana kutulinda kutokana na maovu yote. Mungu Baba, tukaende nawe Bwana hatua zetu. Ukasema katika kitabu cha Zaburi, tutokapo Bwana utakuwa pamoja nasi, na hata tunaporejea utakuwa pamoja nasi. Tukaone Bwana nguvu zako zikionekana katika maisha yetu. Ukasema kwamba hautatuaibisha kamwe Bwana wa mabwana. Aibu iliyoandaliwa Mungu isikaweze kutufikia. Ukatuinue Bwana katika kiwango kingine, ukatuponye nafsi yetu na mioyo yetu. Sisi tumefanyika wabarikiwa kupitia neno lako siku ya leo. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen, amen. God bless you. Shalom, shalom.